kweli wanaenda wanakunywa. Yani walivyokuwa wanataka Al Ahly ndivyo walivyokuwa wanafanya. Wakimkaribisha Kolo mpaka pale kwenye njia ya 18, chance wanazopata zenyewe ndo kama vile unaona anapiga nje ya 18. Mimi sijaona goalkeeper wa Al Ahly kwamba kuna ikaeka fulani hivi kaipata. Hii inaweza ikawa mimi sijaona. Sijaona. Yaani mimi nilichoona madunduka alikuwa anapiga nje ya 18. Yaani anapiga nje ya goli. Short of target. Yaani wewe zingatia kwamba Al Ahly leo wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yaani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba umecheza vizuri sana. Wallahi naambia huyo kawadanganya. Kawadanganya. Labda ajui National Ahly ugenini wanachezaje. Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yaani wamecheza dakika 90 zile. Yaani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza kumtia chuma. Walipokuja kulipata goli haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yaani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda wa, yani wale viongozi wa madunduka wale walivyowatimua wale ma striker wawili kati ya Moses Firi na Jean Baleke. Yaani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao viongozi. Wanalalamika mfumo wa kocha mwalimu Abelak ameishika siku ya leo, tofauti ambao umeonyesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo hasa katika dakika za mwanzo. Ndugu yangu, kwa kikosi kile benchi kajitahidi sana. Lillahi rasuli nawaambia, wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule baba Kasari wasianze viungo wa shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata Hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kilichofanya ambacho Simba walikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahly ni kwamba ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia baba Kasari, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kip Dennis, wana uwezo wa kuwa wana uwezo wa kusafa na kukaba kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahly. Kwa hiyo yani kwa benchika, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu benchika kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani? Au wenyewe wanaanza wenyewe ni madunduka watupu. Yani nje una nani mpaka umlaumu? Yani nje una Paoma Lijobe, una Sui Fred nini ule Sui Fred fungafunga sijui Kobla ni sijui. Yani utamlaumu uje benchika? Basi kalabu ungemkabidhi kikosi kile cha kina pako mzuzwa, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, ndo unaweza ukamlaumu. Lakini una kikosi cha hivi ile cha madundu wakati huo, shida sio mwalimu, shida ni loga bwana. Quality yao ndogo sana, na tumewaambia warekebishe, warudi tena kwa sokoni, waende wakafanye usajili. Lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya. Hichi mimi niwaambie ni wale ni mwakarobo. Kwani lini mwai kuona metanusu? Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, si ndo wa kwanza. 69 si ndo wa kwanza. 70 tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu finali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama inaita hivi. Simu na. Mudathiri. Halo. Ah, Mudathiri haya basi. Mambo vi kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio? Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu. Na tena huyo simu zinaingiliana. No. Majidi jamani. Shekhe, simu zitaita sana, subiri kwanza tunaongea Mudathiri. Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko. Unajua wameacha mashetani hao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe. Wamejiroga. Wewe. Nani mwingine? Lakini brother Godi, simu zinaita sana. Yes. Tuachane na taarifa hii ya upande wa pili. Kurudi kwa upande wa Dasana mengi Afrika ambao kesho anaingia uwanjani. Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana, wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wangu nakuambiaje? Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili. Kesho hata mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa. Yaani mama atoke nyumbani asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamwaribia. Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini
Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio imefikia. Bwana hao ni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Mwaka robo. Makolo ni mwaka robo. Mesa inapinduka kule kule Cairo. Inna lillahi. Inna lillahi. Wa inna ilahi la jun. Kule kuna msiba mzito, kule ni uwarabuni. Na kama kuna ndugu yangu yote kolo anakata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito. Manake tutamwagiza kanzu zaidi. Lazima tumwagize kanzu zaidi. Lazima tuete kanzu. Make kanzu yangu kidogo. Leo ya umo juma naona kama imechoka kidogo. Wanilete kanzu yaidi. Lakini tofauti na hapo, shughuli yao imeisha. Hamna ani sioni. Ukolo kabisa kashinda ugenini, ameshindwa kushinda bila mashabiki zake hapo. Nikamuona bwana kocha wa Mamelody Sundowns alikuwepo hapa. Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsupport kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hawa, nadhani usingizi lazima uwapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelody. Kesho utakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yaani kolo ataamka kesho aje kwa, na kama kolo yupo, basi huyo kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka, kashindwa kuitetea timu yake, ikapata matokeo mazuri. Eti aje apate furaha, Yanga ifungwe ndio yeye apate furaha. Na ndio hizo akili za kidunduka. Kama atakuja kolo kuja kuiangalia mechi ya Yanga, aamini Yanga akifungwa ndio furaha yake itapatikana. Kesho anajiongezea mzigo. Chome yule ana haki kwa sababu sehemu ya maisha yake kwenye furaha. Iko wapi? Semaji amadunduka milioni. Kikimbilieni.